Yes, karibu ndani ya Six Sense Sports na wakati huu unakuwa nami Mwanaisha Lukari, begi kisiki na machachari Afrika Mashariki na Kati, ambaye anahakikisha na kuletea leo yote kimichezo ambako hivi sasa yanaendelea kufanya vizuri zaidi ndani na nje mipaka Tanzania. Ndani ya studio siku hii leo sitakuwa peke yangu, nipo na mchambuzi wa kandanda ambaye anakuja kwa kasi kweli kweli. Kasi ya upepo. Si mwingine bali ni Ball Pocha. Sare. Naam. Uko vizuri? Niko vizuri, niko mwanana, niko jadida kweli kweli. Uko jadidi? Yeah. Na kuona leo umegonga suti hiyo hivi ni vitu vyangu, sema tu sitakagi watu wanizoe sana, lakini ukinitazama mimi nina DNA na vitu kama hivi. Wallahi kwa Mungu. Yes, tunachagiza moja kwa moja. Kwanza tuelekee sasa katika masuala mazima ya michezo ambayo yametufanya sisi tukae hapa. Na Sare, tuanze na timu zetu hizi za Ligi Kuu Tanzania Bara ambapo weekend hii zina michezo ya kimataifa. Naam. Tuanze na hawa wakubwa wawili, Simba na Yanga, ambao wote kwa pamoja waliweza kukutana uwanja wa ndege, kila mmoja akielekea katika taifa tofauti tofauti. Of course. Lakini wote nchi za Kiarabu. Naam. Wekundu wa Msimbazi Simba wameelekea kule Tunisia, Waarabu wale. Of course. Lakini Young Africans wameelekea kule Misri, nako kuna Waarabu. Naam. Tuanze na Young Africans, mabingwa watetezi wa Ligi Kuu Tanzania Bara, ambao wamesafiri na kikosi chao, wachezaji wapya. Unaenda kuwa ni mchezo namna gani kati ya Young Africans dhidi ya National Al Ahly? Mchezo wa mwisho wa Ligi Kuu Tanzania Bara, Young Africans kashinda ushindi mkubwa, ushindi mzito, mabao 6 dhidi ya Mashujaa. Nafikiri ni utakuwa mchezo mgumu kweli kweli katika kulingana na aina ya timu zote mbili, lakini pia wachezaji ambao wanapatikana katika vikosi hivyo. Ukiwatazama Yanga ambao wenyewe watakuwa ugenini, so far wamekuwa na matokeo mazuri katika michezo ya hivi karibuni. Katika michezo ya miwili ya kwanza katika michuano hiyo ya klabu bingwa wamefanikiwa kushinda mchezo mmoja na kutoa sare mchezo mmoja tena ugenini. Na ukitazama katika muendelezo wa matokeo ambayo wanayapata katika ligi ya NBC Premier League katika siku za hivi karibuni, ukitazama hata mchezo ambao walicheza juzi dhidi ya Mashujaa, ni timu ambayo kwa sasa naweza kusema inaanza kujipata ama inaanza kurudi katika ile level ambayo watu wengi walikuwa wanaifahamu. Yes, hii ni Yanga. Tangu amekuja Pedro, kuna vitu vingi ambavyo kwa upande wangu nimeanza kuviona vinabadilika, hususa kwa vile vitu ambavyo vilikuwa vinapigiwa kelele sana na amekuja na tumeona vimeanza kubadilika na kuwa na mwitikio mzuri katika kikosi cha Young Africans. Ukitazama pia kwa maingizo mapya ambayo wameyafanya, kuna Alan Okello ameingia katika kikosi, Mohamed Kamara, lakini pia katika eneo la juu kuna striker kabisa mzuri Dep. Na ukitazama katika chance ambazo wamepewa katika mchezo uliopita, kila mchezaji alionyesha kuwa ana kitu cha ziada ambacho amekuja kukiofa katika kikosi cha Yanga. Kamara eneo la kati ameonekana kufanya vizuri, lakini pia ameonekana pia kupanda katika mpaka eneo la juu la ushambuliaji na kusaidia mashambulizi, na katika mchezo wa mwisho amefunga. Lakini tukitazama kwa upande wa Alan Okello, ni mchezaji ambaye akikaa katika eneo la juu ni ana ubunifu wa kutosha na ana uwezo wa kucreate chance nyingi, ambapo kama washambuliaji wa Yanga watakuwa wako makini, basi wanaweza wakawa wanajipatia zawadi nyingi kutoka kwa Starboy Alan Okello. Lakini ukimtazama Dep, naweza kusema watu watapata kashikashi sana, kwa sababu ni mchezaji ambaye nimemtazama tangu alipotoka karia yake, lakini pia hata anapokuwa anacheza katika timu ya taifa na hivi sasa amejiunga katika kikosi cha Yanga. Ni mchezaji ambaye hana kusubiria kwamba hii nikosee, hii nipatie. Ukimpa chance nzuri atakupa matokeo hapo hapo, na ameanza kuonyesha hivyo. Ameanzia benchi katika mchezo uliopita, na alipoingia tu tuliona amekuwa akisumbua safu ya ulinzi ya Mashujaa, akatoa chance lakini pia akafunga. Hapo umemzungumzia ingizo jipya ndani ya kikosi cha Young Africans. Dep anaenda kukutana na National Al Ahly ambao wana ukuta mgumu. Kwa sifa za National Al Ahly, Yanga wanaenda kukutana na mchezo mwepesi kiasi hicho, namna ambavyo ulivyozungumza kutokana na ubora wa wachezaji wapya wa Young Africans. Je, National Al Ahly wana wachezaji gani hatari zaidi ambao Young Africans wanatakiwa kwenda kuwa nao makini? Waarabu wana sifa zao. First of all naweza ngamtaja Mahmoud Hassan Trezeguet. Ni mchezaji hatari mno.
katika mchezo huo Yanga ambao wanakwenda kuelekea, kwa sababu ni mchezaji ambaye kwanza ana experience ya kutosha, ameshacheza Aston Villa, ameshacheza kule Uturuki, lakini pia sasa hivi amerejea katika kikosi cha Al Ahly. Na katika michezo ambayo imepita ulikuwa nikitazama namna ambavyo anatoa kashikashi katika timu pinzani, namna ambavyo amekuwa mbunifu na namna ambavyo amekuwa akitengeneza chance kwa wachezaji wenzake, lakini pia yeye mwenyewe amehusika katika kufunga magoli. Ni mchezaji hatari ambao Yanga na safu ile ya ushambuliaji kwa ujumla ya kujilinda kwa ujumla wanatakiwa kumchunga kwa jicho la tatu, na ikiwezekana basi waje na mpango mkakati mahususi wa kuhakikisha kwamba Mahmoud Trezeguet aende kuleta madhara katika kikosi cha Yanga. Na ukiachilia mbali Mahmoud Hassan Trezeguet, lakini pia kuna Imam Ashuru ameonekana kufanya vizuri hata katika timu ya taifa. Lakini ukiachana na huyo kuna Marwan Hatia, ni mchezaji mzuri na amefanya hivyo pia katika timu ya taifa. Juzi tu hapa ametoka kucheza AFCON. Ukiachana na huyo kuna eneo la kati ndugu yake na Djigui Diarra, wanatoka taifa moja. Aliou Dieng ni mzuri mno na yupo pale katika kuhakikisha kwamba anafanya kazi chafu na eneo la kati analimiliki. So kwa upande wa Yanga hao ni wachezaji ambao wanatakiwa wasome weaknesses zao pamoja na strengths zao na waende na mpango mkakati kuhakikisha kwamba wanakwenda kuwazuia wasilete madhara katika kikosi chao. Hivi karibuni kumekuwa na pressure sana katika michezo ambazo timu zetu za Tanzania zinapoenda kukutana na timu kubwa za Kiarabu. Waamuzi wamekuwa na pressure kweli, paka hivi sasa inasemekana kwamba timu za Kiarabu wanabebwa katika mchezo huu. Young Africans wanakuwa kule ugenini. Pressure ya mchezo kutoka kwa waamuzi kutoka na nje ya majukwaa, kwa sababu inafahamika kwamba Waarabu wana fitna zao za nje na ndani ya uwanja kabisa. Young Africans waendaje kisaikolojia? Nafikiri kwa sasa Young Africans hili sio tatizo kwao, kwa sababu wamekuwa wazuri katika kuorganize mambo yao yakaenda kiprofessional zaidi, ukitofautisha na misimu ya nyuma kwamba walikuwa wakishiriki michuano hii. Wana uongozi ambao uko imara, lakini uongozi ambao unafahamu mazingira mbalimbali ya mpira wa miguu, na pale ambapo huwa wanakwenda kucheza katika michezo ambayo ya away wanafahamu changamoto ambazo huwa wanakumbana nazo. Kwa hiyo wanajua tayari twende vipi ili tuweze bato na hizo changamoto kuhakikisha kwamba tunapata matokeo mazuri. Na ndio maana katika michezo ya kadhaa wamekuwa wakituma kwanza maajenti wao waende wakatazame, wakaangalia hali ya hewa ilivyo, hali halisi, na wajue kwamba wanaenda kuipeleka timu vipi na inakaa vipi bila kupatiwa ile disturbance ya nje ya uwanja. Lakini kwa upande wa Waarabu hizo ndio sifa zao. Wamekuwa wazuri wa kucheza michezo nje ya uwanja. Hii imekuwa ikisaidia sana kuwatoa wachezaji wa timu pinzani nje ya mchezo. Hata pale ambapo wanakuwa hapo kiwanjani, basi kuna kitu huwa kinapungua. Sasa kwa upande wa Yanga wanaenda sasa kucheza na Al Ahly ambao ni timu kubwa barani Afrika, lakini pia ndio timu pendwa katika nchi ya Misri. Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo vitajitokeza, hususan ni pressure nje ya uwanja pamoja na ndani ya uwanja. Kwa kitu ambacho naweza kusema kwamba Yanga wanapaswa kuwa nacho makini na wakahakikisha kwamba kikosi chao wanaenda kukiweka sehemu ambayo hawatopata hiyo pressure. Na ukitazama kwa upande wa marefari, mara nyingi wamekuwa wakishutumiwa kwamba wanapendelea timu za Kiarabu. Ni si maneno yangu, lakini ni maneno ambayo watu mbalimbali wamekuwa wakiyasema, na wale ambao huwa wanafuatilia michezo mbalimbali ya soka wamekuwa wakiona kwa macho yao vitu ambavyo huwa vinaendelea. Kwa hiyo kitu ambacho nafikiri Yanga kinaweza kikanusuru juu ya mtego huu ni kufocus na mchezo wenyewe zaidi, kuhakikisha kwamba wanaweka plani nzuri za kucheza na Al Ahly ndani ya uwanja, lakini pia wale ambao watakuwa wamewekwa kwa ajili ya kuhusika na mambo ya nje ya uwanja basi watekeleze majukumu yao kwa asilimia kubwa ili kuhakikisha kwamba timu inapata matokeo mazuri ndani ya uwanja, wa focus na approach ambayo watacheza na Al Ahly. Ubora wa Young Africans umekaa maeneo gani ukiachana na sehemu ya goalkeeper ambaye Djigui Diarra anaonekana amekuwa na kiwango bora kweli kweli? Kwa upande wa Djigui Diarra sina doubt naye, lakini pia hata ukitazama katika safu ya ulinzi kuna wachezaji wazuri mno, Ibra Baka, lakini pia kuna Dickson Jobu, lakini hata akikosekana huyo kuna Yasinki kwa Bena pia na yeye nina imani naye. Katika maeneo ya pembeni kuna experience player, kuna Shedrack Boka, lakini pia kuna Mohamed Hussein na hivi sasa Yao Kwasi amerejea. Kwa hiyo katika eneo kwanza la nyuma pale eneo la ulinzi
wapo bora, na ukija katika eneo la kiungo ambalo kwa siku za hivi karibuni ama michezo ambayo imepita palikuwa tunaonyesha hali fulani ya kusuasua, hali ambayo ikapelekea hata mabosi wa Yanga kutafuta namna ya kuongeza wachezaji ambao watakwenda kuhudumia hilo eneo na kuwapa kile kitu ambacho wanatamani wakipate, na ndio maana wamemuongeza Mohamed Kamara, na kila michezo ambayo amekuwa akicheza Mohamed Kamara nimekuwa nikimfuatilia kwa jicho la tatu. Kuna kitu ambacho kakiongeza katika kikosi cha Yanga. Kwa hiyo nategemea kuona kwamba Yanga kuimarika katika eneo la kiungo, lakini pia katika eneo la mbele pale, katika eneo la ushambuliaji sina doubt nalo. Kuna Pacome Zouzoua, lakini pia ameongezeka Aaron Okello, lakini pia hata ukitazama Depo pia ameongezeka katika eneo lile, Prince Dube. Kwa upande wangu naona wako bora katika maeneo tofauti ya viwanja. Kwa hiyo tutegemee mchezo mzuri na product nzuri ambao wanakwenda kutupa katika mchezo dhidi ya Al Ahly. Sio mtabiri, unaona matokeo ya namna gani? Siwezi nikatabiri direct kwa sababu ni mchezo mgumu mno, na ni mchezo ambao unawakutanisha timu ambazo zinalingana point. Yule ambaye atapoteza katika mchezo huu basi amempa gap mwenzake kukaa juu. Kwa hiyo timu zote zitaingia kwa morali, lakini pia kwa shauku kubwa katika kuelekea mchezo wapate matokeo. Kwa hiyo nategemea kuona bato la kutosha, na yule ambaye atakuwa vizuri kiwanjani katika siku hiyo na ataingia na approach nzuri ndio ambaye atapata matokeo kwa ujumla. Lakini ukitazama katika aina ya mpira wa Kiafrika, lakini tukitazama hata statistics, no doubt Al Ahly anaingia kama timu namba 1 kiwanjani.